Siku ya leo tutaangalia jinsi ya kuweka kivuli katika picha yako ambayo umeediti. Hatua ya kwanza, picha yako baada ya kuitolea background na kuadi maski itaonekana kama hivi. Utaihamisha, utakliki move tool, utahamisha kutoka hapa ilipo, utaipeleka mpaka sehemu ambayo unahitaji jitokeze. Mimi picha yangu nimeamua itokee kwenye garden, nitapeleka mpaka kwenye layer garden. Baada ya hapo, nitairesize vizuri picha yangu, nitairesize vizuri picha yangu kama hivi inavyoonekana. Kuimaximize utabonyeza button ya control plus, utairesize vizuri kama hivi unavyoonekana. Baada ya kuresize utabonyeza okay. Lakini ukiangalia picha yangu ikizoom, inaonekana kuna weupe unajionyesha hapa. Weupe unaondokaje? Utahakikisha kwenye viboksi vya rangi juu kuna lea nyeusi, afu chini kuna lea nyeupe. Kwenye lea hakikisha ume kliki kivuli ambacho umekuwa umekifanyia selection. Utakliki brush. Brush utakuwa unafuta kama hivyo unavyoonekana unavyo. Kurudi nyuma kama sehemu umezidisha, kama nimezidisha hivi, utaweza control alt z. Utakuja utaipunguza brush size yako. Kwa itakuwa inaonekana kama hivi. Hivyo ukimaximize inaonekana, bado huo upe unaonekana. Kwa hiyo utakuwa unaofuta kwa kutumia brush tool. Utairiseti tena picha yako vizuri kama hivi inavyoonekana kwa kubonyeza move tool. Utaiposition vizuri kwenye garden yako kama hivi inavyoonekana. Position vizuri. Lengo letu ni kuweka kivuli kwenye hii picha. Hatua ya kwanza, utakuja utabonyeza layer. Utakuja kwenye layer ile ambayo unataka uwekee kivuli, ile ya mtu. Unaweza ukainemu hapa. Utalight click, utakuja kwenye blending option. Blending option tutakuletea machaguo mbalimbali. Mimi nitachagua drop shadow kwa kuwa nataka niweke kivuli. Ukiangalia hapa kuna hizo option za vipimo, kwa mfano distance, kivuli changu kitakuwa kinaonekana hivi. Ku split kitakuwa kinaonekana hivi. Size inaonekana hivi. Kwa sisi tutachagua distance ndogo tu. Ukishachagua utaklik okay. Ukishamaliza kuchagua vizuri, utakuja kwenye layer katikati inayotenganisha layer background na layer ya mtu wetu ambao tumemselect. Uta right click afu uta create layer. Okay, layer yangu utakuwa imejitokeza hapa, layer ya kivuli. Uta click layer. Maki hapo utakuwa na uwezo wa kuposition kivuli peke yake. Ukimaliza uta right click, uta distort. Ukidistort ninakupa option ya kivuli unataka kuposition sehemu gani. Kwa hiyo utaangalia na muda ambayo picha yako imekuwa captured, kama wakati wa asubuhi au wakati wa mchana au wakati wa jioni. Mimi kivuli changu nataka nikiposition sehemu hii hapa kama hivi inavyoonekana, lakini kivuli waga kinakuwa capacity yake ni ndogo. Kwa hiyo unakuja unaipunguzia capacity, itakuwa inaonekana kama hivi. Ukimaximize kivuli changu itakuwa kinaonekana kama hivi. Vile vile ukiangalia picha yako itaonekana kama bado mtu hajasimama kwenye nyasi. Kwa hiyo utakliki ile layer ambayo
ulename inawakilisha huyu mtu, utakliki brush tool. Hakikisha hapa juu kuna rangi nyeusi afu chini nyeupe, utakuja utakliki kivuli, utachagua brush ambayo sio dense, utaongezea size kidogo, uta iposition vizuri ili ionekane mtu ameklik amekanyaga nyasi. Baada ya hapo inakuwa imekamilika picha yangu niliyo edit kama hivi inavyoonekana. Utaenda kuisave, uta click file, save as. Picha yangu nataka ni save desktop, utaiandikia jina, unaandikia jina 6bet designer. Vile vile hizi picha zinakuwa zina option mbalimbali. Nataka ni save as a picture, kama unataka kwenda kuiprint uta save kwa jina hili hapa la JPEG. Uta click, utachagua file ambayo nataka nikalisave, labda tutorials, utali open. Okay. Ukiklik okay, utakuletea option ya quality. Nitachagua quality, maximum quality ni 12. Hapo nitabonyeza okay. Ukirudi sehemu ambayo umesave picha yako, itakuwa inaonekana kama hivi. Chako itakuwa inaonekana kama hivi. Usisahau kusubscribe channel hii ili uweze kupata mwendelezo wa kujifunza programu hii ya Adobe Photoshop.